It is time now to go. So, Baba Mdogo. Yes. Tumesema tukupeleke. I really appreciate that. Yes. Familia ni familia. Najua kati tunadukia wengi pale. It is yes, maybe the last days high school yet. Mm. Najua atasikia poa sana na wakati ataona tumeenda tukiwa wengi. Mm. And still, it is I thank you sababu umeamua ku your company. Mm. It feels good. Ni poa sana. Kama umetushikilia kutu kwingi, mjengo, huku, kwingine. So, ni kwa nini tusikushikilie na hii siku ya mtoto wako? I really appreciate that. That's cool, sir. Yes, so, huyu ni besti yangu anaitwa Daisy. Tuwekwa tukienda na yeye huko. Juu santisi ya kona kazi, so I can make it. But alinituma, so tutenda tumusimamio na on his behalf. Yeah. Tuone, tumeenda prayers there, Ian. Tukimuombea, kafanya exam vizuri. So watu wote wenye mko online, please. Musionge tu mambo mingi, maswali mingi kando kwanza. Sahi, museme tu, all the best, Ian. All the best, Ian. Yeah. Alafu tukiwa huko, tutakuwa na nyinyi live. You lazima tutaonesha watu, Ian, nini. So you just wish him. Anafanya form 4 and all that. Sindi Baba Mdogo? Yeah. So, Baba Mdogo? Yes. Yulanjo sawa ndi kuenda kwako. Mm-hmm. Tuombeshe leo. Bali, jie hiyo. Mungulie leo. Wacheni tu wako safari kidogo. Njema. Yes. So, let us pray. Mm-hmm. Thank you, Jehovah God, for this amazing day ambao umetupa siku ya leo. Mm-hmm. Tunakushukuru sababu ya uhai. Mm-hmm. Na kushukuru sababu ya uzima ya mili. Mm-hmm. Na alafu sasa Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamehe dhambi zetu zote ambazo tumefanya. Sisi ni watu wadhaifu ambao tunafanya dhambi kila siku. Mm. Cleanse us with the blood of Jesus Christ so that we may hear our prayers. Yes. Mwenyezi Mungu nakushukuru sababu ya kuwa na familia, our entire large family. Mm. Thank you because Mwenyezi Mungu umeweka kwa roho yao kwamba wananipeleka kuona Ian siku yake, his last prayers day. Ndio afanye mtihani ya form 4. So we request and humbly pray for Johnny Masses at the happy good prayers day. Tukirudi tukiwa salama salmini tutakushukuru na tuseme asante Mwenyezi Mungu. We pray this short prayer believing in Jesus name. Amen. So naona watu wanazaibisha kwa sawa, so twendeni. Yeah. And how we prepare. So when you prepare you, you easy baby. You don't prepare you, don't make cases here. You don't come baby sandals. Easy baby. You don't have to keep it pure, right? You don't have to sandals. So, naenda? You don't have to sugar. Yes, sir. You are not carrying children. I'm asking. I'm just honorably asking. So, twendeni. Chepo young blood. Nyanyo kamodo. Kidi. Najua siku moja nitakuona. Vidonda vyangu vyote vitapona. Kama ulivyosema Biblia, niwe pekee ndo uzima wa milele. Najua siku moja nitakuona. Vidonda vyangu vyote vitapona. Ulivyosema Biblia ni wewe kiendo uzima wa milele. God comfort me when I'm feeling down. You raise me up, me never have to frown. Nothing above you, you did top.